Yo, ni aje wase, AmStarDaph hapa, aka Third World Trapster. Tuko hapa leo, Kika Road, very chilly, kuna baridi mbaya. Unasikia njeve, man, na upu mkopua. Nimekuwa nikithink about a video series. Aka niwetepeju wa The Process, vile si udu, inaitwa The Process. Mavida, mangoma, production, vile si tuwa tunaandikanga hizi stuff. Kubai kladi, kubai ice kiasi. So today, kwa Kika Road, atakwenda hadi Buru kufanya ngoma na superstar Jegede, producer mambo by East Africa. Umesikia ngoma zake zinatesa mwana. Enda huko tuandike, tufanye production, muone nikirecord na kila kitu vile ina go down, yani muone vile tunafanya hii mizuka. Na hivyo ndo tunaanza, hiyo the first episode. From there ni kuwachachishia tu, kuwachachishia. Moja tu naweza approach afanye hiyo job poa kabisa. Super producer, super MC, super dancer, Jegede mwenyewe. Stay tuned, alafu mcheki mambo kinafanyika. Ini the process. Saucy, yani bad girl, yani bossy. Ukimwita for me a cozy. Anakata maji akiwa moshi. Yo, tumemaliza hii ngoma, tumekill hapo. AmStarDaph hapo, Jegede kwenye beat, super producer, baddest in East Africa. So next, tunaenda kuwapatia video nyingine mambo mbaya. Namjui aje. Collabo, Christoph ndio kwenye verse ya pili. Najua nataka kuimaliza vibaya. Ngoja tumsikize hapa mwalita wa mada. Stay tuned. It's a boy Jegede, super dancer, super producer. Niko hapa na AmStarDaph. Nimemaliza recording, tunangoja Christopher kuja piga basi yake. Tupige bonge la video. Love Twitter, ani aje. Dafa, yani anasumbua kidogo. Lakini ako na passion. I like, napenda wasanii wako na passion ya muziki. That's what I look for. Yeah.